Kwa maisha yangu. Anybody yoyote who has said, amesema, I will not sit well, sitakaa vizuri, in my life, katika maisha yangu. Today, leo hii, you are a liar. Say, oh God, sema Mungu wangu, give me a seat, nipatie kiti, a favorable seat, kiti kizuri, a seat of joy, kiti cha baraka, seat of marriage, kiti cha ndoa, seat of success, kiti ya baraka, seat of breakthrough, ya ufanikiwa. Seat of open door, open your heart and begin to command.